beautiful woman. You are such a beautiful woman. Mambo. Kwa. Na kwa gamrembo walai. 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 Unafanya na feel niko heaven. Mimi niko na ga hivi eh. Na una ga giza na nderemo. Na kwa ni nderemo ama nderema. Ni hata si. Tell story ya shule. Sasa mimi unaona hivi eh. Mimi kwa gaidi wewe tu kwa kwanza nilikuona eh. Niliona gajo, nikikula nyama na wapura hapo sera nikikachana na hiyo nyama na class 2. We, Mr. Kisto mzako, nataka kusoma. Nataka kusoma ni kuwe pilot niendeshange gari kwa barabara. Achana na mimi. Achana story ya kusoma. Achana na mimi. Kuna walimu wanatufundisha gani ujinga, kama mtoto ni kuoe tupate. We, achana na mimi, Mr. Kisto mzako. Nasi tunaniambia nini, hebu enda zako. Rama, Rama. Yes, mwalimu. Unacheza na huyu kama. Unajua anko yake alipigwa risasi last year? Anko yake. Huyu ni hatari. Kwanza mbona hujavaa shati ya shule? Eh? Ha? Mwalimu nilikuwa nimeka hivi kwa kiangazi, kiangazi nikaenda naye. Kiangazi? Jana. Hii shule umeamua yani watu watakaa na amani. Unaona lazimisha huyo msichana mapenzi. Ai, nilikuwa namwambia live ni live ama ni love is poison. Kuja, wewe kuja hapa na pia karibu kuja hapa. Love is poison. Jana nilikuwa nasema nini? Ati hata na ati ati. Ati nini? Unaogopa nini? Sema tu ukweli. Acha kumtishia wewe. Ai, acha sema, mwambie sema ukweli. Sema mimi nilikuwa nakwambia usome acha story ya mapenzi. Sema ukweli, nilikuwa unaniambia hapa tunataka kumioa. Ujinga, wewe unajua ni gaidi. Acha kumfanya. Haya, sikiza. Twende. Wewe twende. Mwani wacha basi ni sasa. Nikupate hapo nje staff room. Wewe sikiza. Wale hivyo. Unaona huko jana. Ule mtu amesoma sana kwao ni yeye. Ako form 2 sasa hivi. Unaona? Na yeye ako karibu kuacha. Kwa hivyo so. Soma. Sawa. Sawa na mapenzi. Enda kwa class.